so wapendwa sikirizeni, nina ujumbe wa kuwakabizi, nina neno la kuzungumza na ninasema munitege sikio. Tumeomba usiku mchana, tumeimba makanisani, tumekusanyika usiku mchana, inatubaki jambo moja. Na hili jambo ni gani? Na waomba munisikirize. Tunapojitahidi kutangaza injili ya Bwana tunazuiwa. Sisi tunazuiwa na nini? Sababu uchafu wetu wazidi. Kuwa Mkristo mama sio alama ya kuwa mchafu. Tumeshindwa kutangaza neno la Bwana sababu ya uchafu. Na wewe, na wewe. Na kama naimba sijaimba mto, lakini tena nasema na wewe. Waume wote wamekuchoroka, umesema eti umelogwa na jirani. Nasema sio ulozi, uchafu wako ndio wakuroga. Jifunze kwanza kuwa musafi, tuone kama mume wako hatarudi. Nasema wa Kristo, uchafu wenu unazidi. Tumewaona makanisani mukiomba maombi ya kila lugha, mukilia kilio cha kila rangi. Mume wako amekutoroka, wachumba wote wamekukimbia. Kumbe sababu ni uchafu wako. Jifunze dada kuwa musafi, tuone kama kesho utaolewa. Mke mchafu na mume mchafu watazaa nani? Wakiwasili nyumbani wanakosa tofauti ya kiti na meza. Vyote vimejaa vazi za watoto. Sasa kwa vijana ndiyo usiseme, viatu vyao vyabeba mambo. Akiwasili kanisani, mazingira kanisani yanaharibika. Akisubutu kutosha kiatu, waliojazwa wanarudi kimwili. Nasema vijana mubadili mambo, umeaibisha jina la Kristo. Wajua sana wewe wapenda kupana busu kwa mke wako. Tena washindwa suku wa meno, dawa ya meno ya nunu wangabi. Nasima pia wa baba wa Kristo wa leo munashangaza. Kama naimba sijaimba mtu, zamiri yako yasema na wewe. Na wewe, na wewe. Tafauti mwenda mazimo na Mkristo tumeikosa. Sababu vitamba vya Wakristo vya beba mambo. Kisubutu toa kitamba kanisani, mambo yote ya batirika. Sasa Wakristo tubadili mambo, Wakristo tubadili mwenendo. Mungu wetu sio wa uchafu, Mungu wetu pia ni wa usafi. Vizuri chukua Biblia, tangaza injili utasikika. Pamoja na uchafu utafukuzwa kama mwenda mazimo. Jina la Bwana litaaibika sababu ya uchafu. Mume akitafuta harufu nzuri kwako, ni mikoyo tu ya watoto. Na wamama mubadili mambo, vijana tubadili mwenendo. Wasichana tubadili mambo, Mungu wetu siye wa uchafu, Mungu pia ni wa usafi. Wanadamu tubadili mambo, mke mchafu na mume mchafu watazaa nani? Tubadili mambo, nasema vijana wa leo. Tubadili mambo, nasema Wakristo wa leo.